kufanya kazi ya research mpaka ikamilike sio kipungufu ya miaka mitano sita. Walivyochukua yale majani kwa sababu miche ilikuwa michache na kuizalisha itakuwa ni shida, wakachukua yale majani wakapeleka Ufaransa. Walipopeleka Ufaransa wakaenda ku culture zi tissues. Wakatoa tissue kwenye haya majani. Si unajua ziko tissues na mambo zikawekwa kwenye condition ya kutoa vimimea. Vikatoa vimimea. Vile vimimea vilivyotoka kwenye hivi kwenye hili jani vikaoteshwa kwenye maabara. Vikatoka miche. Nilipotoa ile miche, wakaleta ile miche kutoka Ufaransa wakaipeleka Lyamungo. Walivyoifikisha Lyamungo, miche mingi ilikufa. Kwa hiyo miche ikawa imekufa nyingi. Wakafanya mahesabu sasa hivi miche ikawa ikifa hivi. Tutatoa wakulima lini? Kwa sababu research bado inaendelea na wanajua kabisa production ya kahawa inatakiwaje. Inaweza ikawa through vegetative propagation au seeds. Lakini wao tayari wameamua kufanya through vegetative propagation. Kwa hiyo wakaona they can do it through suckers. Kachukua vile vimiche vidogo vile wakaviotesha as mother plants. Unaona? Ndio wakaformulate bustani mama ya kwanza. Ili kumultiply wapate miche mingi. Inabidi sasa waingie kwenye nasari. Hii miche mama ikawekwa kama ilivyowekwa, ikatoa machipukizi. Machipukizi yakawa yanafanya nini? Yanakuwa process ili yatoe mizizi. Mizizi ikija ikishatoka kwenye lile chipukizi, inawekwa kwenye kiriba, inaendelea kama kawaida tayari ni miche. Kwa hiyo hiyo miche ya kwanza walivyoanza kuizalisha kwa machipukizi, walisambaza hata Rombo tulipata miche mingi tu. Na kuna miche kama 20 iko pale Ushie. Kwa hiyo tukawa tunaiendeleza. Ndio maana mpaka sasa hivi tunachokiendeleza ni kitu ambacho tukichukua hili vingi huwezi ukajibadilisha hata kwa useme litachafushwa sijui na nyuki sijui na nini zibadilike. Haiwezi kubadilika. Kwa sababu ni huyu umemchukua kama huyu ukaenda ukamtengeneza akatoa ule mche. Kwa hiyo tabia zake zote zitakuwa kama huu mche huu. Umeelewana? Lakini tayari kwa sababu tumechanganya ni michotara. Kwa hiyo tuna hybrid. Na siri ya hii miche ni chakula. Yaani kama unataka huu mche ukupe kitu kizuri cha kujizisha, ni mbolea. Mbolea na sumu kidogo ya wadudu. Basi.